Kwa nini meungo unantoa upendo na watoto wangu? Wanasikia tu wanasema mama haituteja sasa hivi. Wengi sana wanapelekwa soba na baadaye wakirudi katika mazingira yale yale. Wanarudi kwenye unga tena vile vile. Maka mitatu nimeachana nayo. Ina maana sasa hivi nimerudi tena kwenye madawa. Hakuna mvuta unga aliyokuwa na maisha mazuri asikudanganye mtu. Najutia hata vijana wengine ambao bado hawajaanza kuonja istari ni wasionje kwa sababu gani? Haina maana. Maisha yangu ya leo tu, just for today, yani kwa leo tu, kila siku kwa leo tu.